Mimi nakwambia sasa hii ndio mattress yani. Wa. Hapa tamsa kukwambia switch dreams. Ai zinakuwa tamu mbaya sana. Eh hapo kilala mashida zako zimekwepa kabisa. Ai. Unado nini? Relax. And I regret why I didn't take time to observe you. You're such a handsome man, huh? I honestly feel bad because you're letting go of such a beautiful, attractive woman like Becky. Esha jora dako ni gani? Nataka ni get back in ya njia junior, ndio? And I like how smart you are. So, here's the thing, I want you to work on your relationship with Becky. I'll laugh when return. I'll talk to my mother-in-law. Akupatile compensation ko nataka. Deal? Yangu. Yeah. Na wewe unaonekana kama